السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. हर इंसान जो दुनिया में आता है dunia ataacha dunia hii, hata hakuna kitu chochote kitakachobaki hapa duniani. Wengine wanafariki katika utoto wao, Mungu anawaita kwake. Wengine katika ujana wao wanafariki, na wengine katika uzee wao wanafariki, na wengine wanapata umri mrefu sana. Umri huu Mungu amesema kwamba ni arzalil umr ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa kufika katika umri huu mrefu, mtu anakuwa kama ni mtoto, na yeye hajui katika umri ule. Hata baada ya kupata umri huu, wao pia wanaaga dunia hii. Kila mmoja anayepata hali hii kwamba jamaa yake anafariki, yeye anahuzunika kwa sababu yake, hata kama anafariki katika umri wowote. Lakini wengine wanapoaga dunia hii, wanapofariki, kwa sababu ya kufa kwao, wengi wanakuja kwa ajili ya rambirambi. Hasusan mtu ambaye ni mpendwa katika ujana wake akifariki ghafla, katika hali hii huzuni inazidi sana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika kila shida na katika kila huzuni ametuambia kwamba tuwe radhi pamoja na ridha ya Mwenyezi Mungu, na tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani sisi ni wa Mungu na tutarejea kwake. Na wakati anaiaga dunia hii, jamaa zake wanapoonyesha subira ya hali ya juu, wanasoma dua hii katika hali hii. Ikiwa upande moja Mungu anapandisha madaraja ya marehemu, pamoja na hii Mungu anafanya mpango wa raha kwa ajili ya jamaa zake, watu wa familia yake wanaobaki katika dunia hii. Hivi karibuni mpendwa wetu mwanafunzi wa Jamia Ahmadiyya Bana Raza Salim katika umri wa miaka 20 amefariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu mmoja aliniambia kwamba rafiki yake pamoja
rafiki yake baada ya kupata taarifa ya kifo katika masaa mawili alimwendea wazazi wake. Anasema mke wangu alishangaa wakati mama wa marehemu alisema kwamba huyu marehemu alikuwa mtoto wangu mpendwa sana, lakini yule aliyenimuita ni mpendwa zaidi kuliko mtoto wangu. Hii ndiyo ni jibu la waaminio ambao tunaona katika wafuasi wa Sayyidina alayhi salatu wassalam. Hakuna hali ya kupiga kilele sana, lakini ndiyo tunahuzunika, na katika hali hii mtu analia pia na anahuzunika sana. Na nani anaweza kuhuzunika zaidi kuliko mama ambaye aliyepoteza mtoto wake katika umri wa ujana, na yeye anaweza kuhuzunika zaidi kushinda wengine wote? Au nani anaweza kuhuzunika zaidi kuliko baba ambaye aliyekosa mtoto wake ambaye alikuwa kijana? Kuhusu baba niliambiwa kwamba mara alipata habari ya kifo chake alihuzunika sana na alilia sana, na lazima atakuwa anafanya dua pia. Lakini wakati hali ilipokuwa wazi kwake na baada ya muda mfupi alipopata habari kwamba mtoto wake amefariki, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na katika hali hii akapata utulivu, na hii ndiyo nishani ya mwaminio. Habari ya kifo cha mtoto ambaye ni kijana si rahisi kusahau haraka sana, lakini mwaminio anaeleza shida zake zote mbele ya Mwenyezi Mungu, na analia pia, anafanya dua kwa ajili ya kupata utulivu wa moyo na kwa ajili ya kupandisha kwa madaraja ya marehemu. Nilikuwa katika safari ya Germany, na siku ile nilikuwa narudi. Kabla ya kurudi kutoka Germany nilipata taarifa kwamba ajali imetokea, na njiani nilipata taarifa ya kifo chake. Mara nilipopata taarifa ya kifo chake, uso wa marehemu mpendwa ulikuja mbele yangu mara kwa mara, na nilipata nafasi ya kufanya maombi. Marehemu alikuwa mtoto mzuri sana, mpendwa sana. Wanafunzi wa chuo cha Uingereza wanakuja kukutana nami, kwa hiyo mimi namjua kila mwanafunzi wa Jamia Ahmadiyya. Wakati wanapokuja kukutana nami, ikiwa ninakuwa na nafasi, wanafunzi wananiuliza maswali pia wakati wanapokuja kukutana nami. Mtoto huyo alipokuja kukutana nami mara ya mwisho alikuwa na maswali kadhaa, na nilimjibu maswali yake, na ilichukua muda kidogo. Nilimwelezea kwa urefu sana. Mimi nilijua wakati baba yake aliponiambia kwamba baada ya mulakati hii Raza alikuwa na furaha sana kwamba mimi nimekaa na halifa dakika 15-16 na nilijibiwa maswali yangu yote. Daima katika macho yake nilishuhudia alikuwa na upendo na mapenzi kwa ajili ya uhalifa. Wakati alipojiunga na jamia huyu marehemu, nilikuwa nadhani kwamba labda anapenda michezo zaidi kuliko masomo, na imani yake pia itakuwa sawa na imani ya wanafunzi wengine, na hali yake itakuwa sawa na watoto wengine. Lakini huyo mtoto alionyesha kwamba mawazo langu lilikuwa si sahihi. Alikuwa mtu kupenda masomo sana, bila shaka alikuwa anapenda michezo, na bila shaka alikuwa ameimarika sana katika imani. Alikuwa na imani sana kwamba kwa ajili ya uhalifa na kwa ajili ya dini mimi niwe upanga.
na kama marafiki zake wengine waliniandikia hali ya maisha yake, yeye alithibitisha kwa vitendo vyake. marafiki zake wengi walioniandikia kuhusu sifa zake, wanafunzi wa jamia ahmadia na wanafunzi walikuwa wakisoma pamoja naye, wazazi na ndugu zake waliniandikia kuhusu sifa zake. Na kitu kimoja, sifa moja kila moja aliandika kwamba marehemu alikuwa mnyenyekevu na alikuwa mtu mwenye bashasha sana, na alikuwa na ghaira ya dini, na alikuwa na mapenzi ya uhalifa sana, na alikuwa akiheshimu wageni. Hizi zilikuwa sifa zake maalum. Watu wa aina hii, sawa na kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanakuwa pamoja na wale watu ambao wanaingia peponi, na hawa watu wanasifiwa na watu wengi. Huyu mtoto marehemu alikuwa na shauku sana ya kuhudumia dini tukufu, na labda alikuwa akishiriki katika michezo na katika hiking, kwa sababu mtu anataka awe na afya nzuri kwa ajili ya kuhudumia dini. Watu walioandikia kuhusu sifa zake, kila moja ameniandikia kuhusu sifa zake maalum. Bana Raza Salim ambaye alikuwa mtoto wa bana Zafar Salim saheb, tarehe 10 wa Septemba 2016 katika Italy alipokwenda kwa ajili ya hiking katika ajali alifariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tarehe 27 Septemba alizaliwa katika Guildford na alikuwa wakfe nao. Katika familia yake jumuiya iliingia kwa kupitia babu yake bana Aladdin aliyekuwa akiishi karibu na Qadian. Alifanya bayat kwa mkono wa halifa mtukufu wa pili. Marehemu alijiunga na jumuiya 2012. Alikuwa mbashiri wa kwanza katika familia yake na alifaulu katika daraja salsa, na alikuwa karibu kujiunga daraja rabia. Marehemu alikuwa musi, alikuwa amejaza fomu ya wasiyat. Nimesihi karpardaz kwamba wasia yake ikubaliwe. Ameacha wazazi, dada wawili na ndugu wawili. Hafiz Ejad Ahmad saheb ambaye ni mwalimu wa Jamia Ahmadiyya na vile vile ni in charge wa hiking, alienda pamoja na marehemu. Yeye anaeleza tukio lilitokea namna gani. Anasema kabla ya tukio lile tulienda juu ya mlima na usiku tulilala chini, tulishuka chini katika mlima. Pamoja nasi walikuwa vijana wengine 10. Asubuhi takriban saa 2 tulienda kwa ajili ya hiking na msimu ulikuwa mzuri. Sisi tole tulikuwa tunaenda katika mstari moja. Mara Raza Salim akatelezeka na hakuweza kusimama. Yeye akaanguka chini kwa kichwa chake. Alikuwa amevaa helmet, lakini kwa sababu alianguka chini na alipata majeraha katika kichwa chake, madaktari wanasema kwamba kabla alipoanguka chini labda alikuwa amezimia kwa sababu alipata majeraha. Anasema nilijaribu kumshika lakini sikuweza kumshika. Kisha mwanafunzi mwingine bana Hamayu nilimuita, yeye pia hakuweza kumshika. Bana Hamayu alijaribu kumshika lakini hakuweza kumshika. Bana Raza Salim alianguka katika bonde. Kwa kuona ajali hii wanafunzi wengine pia walitaka kwenda chini, lakini niliwaambia wanafunzi wasiende chini kwa sababu hivi wanaweza kupata hasara kubwa. Kwa msaada wa watu wengine
nilichukua hawa wanafunzi wote nikawapeleka huko juu, na kwa sababu ya ajali hii wanafunzi wengine pia walikuwa hawakuweza kutembea kwa sababu ya huzuni. Katika dakika 20 helikopter ilikuja. Bana Raza Salim alikuwa mbele ya macho yetu. Tulifahamisha helikopter na helikopter ilishusha mtu wake. Madamu watu wote hawakufika katika helipad, wao hawakutuambia kwamba Bana Raza Salim amefariki. Wanafunzi walipofika karibu na helipad, watu wa emergency wakasema kwamba Bana Rasim amefariki. Kisha katika saa moja wanafunzi wote walipelekwa katika mji kupitia helikopter. Wakati ajali ilipotokea, msimu ulikuwa mzuri na track ambayo tulikuwa tunatembea, track ile inaitwa normal track to peak. Bana Salim baba wa marehemu pia alienda kule. Yeye pale niambia kwamba watu wa kule walikutana nami kwamba ile ilikuwa track ya kawaida, na walisema watoto wetu pia wanapita hapa bila wasiwasi. Mzee mmoja pia alikuja pale, yeye pia alisema kila siku mimi natembea hapa, lakini track hii ilikuwa si ngumu sana, na akasema watoto wote wanatembea katika track ile, njia ile. Na wote walipopata taarifa ya ajali walisema kwamba kulikuwa hakuna hatari katika njia ile. Inaonekana kwamba kudra ya Mungu ilishinda. Hazur anasema nimeeleza maelezo haya yote kwa sababu wengine katika simu kwa kupitia WhatsApp wanatoa maoni ambayo si mazuri, kama labda ya marehemu alienda peke yake, labda msimu ilikuwa si mzuri, labda mipango ilikuwa haikufanya vizuri, labda mawazi yaliyotakiwa hayakutumiwa vizuri. Na magazeti yalitoa habari, walisema kwamba vifaa vinavyohitajika kwa ajili ya haikamu hawa vijana wote walikuwa wamevaa. Hazur anasema wale wote wanaotoa maoni ya aina hiyo wanatakiwa watumie akili katika hali hii. Badala ya kutoa maoni yao, wanatakiwa waonyeshe huruma yao na wawape pole watu wa familia. Katika tukio hili hakuna kosa la uongozi wala hakuna kosa la mtu mwingine. Haijulikani kwamba namna gani marehemu alianguka, yeye alizimia au ilitokea nini, hatujui. Lakini yoyote iliyotokea ilikuwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Labda Mungu alipanga maisha yake mpaka hapa. Wanafunzi wengine ambao walikuwa pamoja naye, wao pia wamehuzunika sana. Mwenyezi Mungu awajalie subira sana, wao waweze kurudi katika maisha yao ya kawaida. Hazur anasema sisi hatuwezi kusahau kumbukumbu lake, kuhusu sifa zake. Marafiki zake wataendelea kuzungumza, lakini kwa sababu ya tukio hili hatutakiwi tukate tamaa, wala wanafunzi wa jamii hawatakiwi wawe na haufu. Bana Salim Zafar Sahib anasema kwamba marehemu alikuwa mtoto wangu mzuri mpendwa sana, alikuwa na sifa chungu mzima. Naeleza sasa hivi kadhaa kwamba alikuwa akisema kweli. Ikiwa amefanya makosa alikuwa hafichi, hata kama alikuwa akiulizwa alikuwa hafichi. Alikuwa akisema kweli kila wakati. Alikuwa akipenda sana watoto, alikuwa akipenda sana watoto wa dada yake. Ikiwa dada yake alikuwa akizungumza na watoto wake kwa kali sana, yeye marehemu alikuwa akilia sana kwa sababu ya hii. Hazur anasema nimeshaeleza kuhusu mulakat, na baba wa marehemu pia ameandika kwamba wakati alipokuwa akikutana nami alikuwa akinipigia simu, alikuwa akiniambia kwamba leo nimekutana na halifa, na alikuwa akitushiriki katika furaha yake. Kabla ya mulakat alikuwa akiomba nail cutter kwa ajili ya kupunguza kucha isije akamuudhi halifa. Hazur anasema ni wangapi ambao wanafikiria kwa undani sana kama huyu marehemu alikuwa akifikiria. Alikuwa akifurahi sana kwa kuona wengine. Kutoka watoto wake tulipokuwa tukiweka chocolate tulipokuwa tukiweka vifaa vingine,
alikuwa akigawa katika marafiki zake जामिया में तालीम के दौरान wanafunzi walikuwa wanaosoma katika jamia ahmadiyya ambao wamekuja katika nchi zingine. Yeye उनको बता दिया करता alikuwa akimwambia mama yake au dada yake kwamba pamoja nami marafiki kadhaa wanakuja watakula chakula, kwa hiyo mutayarishe chakula kwa sababu hawa wanafunzi hawaishi katika nchi hii. Alipokuwa akipewa kitu chochote, wakati alipokuwa akiondoka nyumbani kwake, ikiwa kile kitu kilikuwa ya kutosha kwa ajili ya marafiki zake pia alikuwa akichukua, pengine alikuwa akiacha nyumbani kwamba, na alikuwa akisema kwamba mimi siwezi kuficha wakati wa kula, na alikuwa akileta mawazi ya marafiki zake pia nyumbani kwa ajili ya kufua na kupiga pasi. Alikuwa akipenda sana ndugu zake wote, alikuwa akiwahudumia ndugu wote. कि काम करना खिदमत करना Yeye अपनी ज़ात के लिए तो बेशक yeye hatumii fedha kupita kiasi इसराफ नहीं था hasusan kwa ajili ya nafsi yake, lakini kwa ajili ya wengine alikuwa akitumia fedha sana, na wasia yake pia kwa fadhila za Mwenyezi Mungu imeshakubaliwa. अल्लाह के फजल से मंजूर हो गई है Alikuwa akimpenda sana Sayyidina alayhi salatu wassalam na uhalifa pia, पनाह मोहब्बत na yeye alikuwa hasikii kitu chochote kinyume na halifa mtukufu na Sayyidina alayhi salatu wassalam. Alipokuwa akisikia kauli ya aina hii, अगर कोई ऐसी बात kwa kusikia kauli ile alikuwa akipata hasira sana. अपने सुर्ख हो जाया करता था कहते हैं Anasema alikuwa mwenye subira sana, alikuwa haombi kitu chochote. Kwa hivyo sisi wenyewe tulikuwa tukitimiza mahitaji yake yote. जरूरियात का खुद ही ख्याल रखना पड़ता था Wakati alipokuwa akisoma katika Jamia Ahmadiyya, wanafunzi waliokuja kutoka nje ya Uingereza alikuwa akiwasaidia sana, hususan katika lugha ya Kiingereza. Wengine watoto wengine waliniandikia kwamba yeye alikuwa akitusaidia sana katika subject ya Kiingereza. मदद किया करता था पढ़ाने के Ye alikuwa hana hasira hata kidogo, kila wakati alikuwa akifanya tabasamu, na kila moja ameandika kuhusu sifa yake hii. हर एक ने यही लिखा है पाकीज़ा मजाक खुद भी करता था और Alikuwa लुत्फ़अंदोज़ होता था इससे alikuwa akifanya mzaha ambao ni mzuri. Alikuwa akiswali swala bila kukosa, na alikuwa wakfe na alitoa maisha yake wakfu. Alikuwa akisema kweli daima dawamu. सच बोलकर Kwa अपने सिफत सदीकी sababu ya sifa hii अपनी तो alikuwa उसमें हिस्सा पाया alikuwa na sifa nzuri sana. Baba amesema kwamba nilikuwa na hamu kwamba yeye ahudumie dini. Nilimwandikia baba yake kwamba hata kabla ya kuhitimu masomo yake ameshakuwa mbashiri, na nitaeleza baadaye namna gani alikuwa na kiasi gani alikuwa na shauku ya kuhubiri na kuhudumia dini. Hazuru anasema kama niliyosema kwamba safari hii alifanya ili awe na afya njema. सेहतमंद जिस्म के लिए यकीनन सफ़र किया है Kwa sababu ya hii इस लिहाज से safari hii pia ilikuwa safari kwa ajili ya dini. दीनी सफ़र ही कहना चाहिए इसको अल्लाह ताला Mwenyezi Mungu aendelee kupandisha madaraja ya marehemu na ampatie nafasi pamoja na wapendwa wake. और करीबियों में Baba yake anasema kwamba alienda Manchester kwa ajili ya wakfu ya ardhi. Siku ambayo alirudi, mtu mmoja alimpatia bahasha, akafungua bahasha, ndani yake ilikuwa fedha. खोलकर देखा Bana Radha akamrudishia kwa kusema kwamba sisi haturuhusiwi kupokea zawadi. इसी शख्स ने चंद दिन बाद Mtu mmoja aliniandikia barua kwamba बच्चा mtoto mmoja ambaye anasoma Jamia Ahmadiyya alikuja hapa kwetu, वो यहाँ na yeye alitushangaza sana. और हमें Ikiwa watu wa aina hii watakuwa wabashiri, bila shaka अगर ऐसे बच्चे मुरबी बने mabadiliko mazuri yatapatikana ndani ya jumuiya. तब्दीली आई Aliandika huyu bwana kwamba tulimpatia zawadi hivi, lakini yeye alikataa kupokea na alifanya kazi yake kwa juhudi sana. Mama yake anaandika, अंजाम दिया mtoto wangu alikuwa mtiifu wa wazazi na ya jumuiya. वालदैन और जमात Bila shaka mtoto anakuwa mtoto mzuri wa wazazi, lakini huyu mtoto alikuwa wa aina yake. निराला था
alikuwa akizungumza vizuri katika mambo yake yote na alikuwa akiwatendea vizuri watoto. Alikuwa akinisaidia katika kazi ya nyumbani. Alipokuwa akiwa nyumbani alikuwa akiniuliza ikiwa umechoka, je nikusaidie. कि आप थक yeye alikuwa hakubali nihuzunike na alikuwa akisema kwamba mimi sitaki kuona machozi katika macho yako. कि आपकी आंखों में आंसू नजर ना mara baada ya kurudi kutoka jamia alikuwa akiuliza hali ya watu wote wa familia. आए और पूरे हफ्ते में सब कैसे रहे, सबकी बड़ी फिक्र। alikuwa mdogo छोटा था wakati halifa wanne alipokuwa akienda Islamabad. mara baada ya kuja kutoka shule alikuwa akienda kumwona halifa mtukufu na alikuwa akisema nataka kumwona halifa na nataka kutembea pamoja naye pia. Dr. Nusrat Jahan Saheb ambaye ni wa Rabwa, siku hizi anaumwa, Mungu amjalie afya njema. Yeye alikuwa rafiki wa familia hii. Anasema marehemu alikuwa akisema kwamba nafanya maombi sana kwa ajili yako. और Mwenyezi Mungu amjalie Dr. Saheb afya njema. Mungu apokee maombi yake kwa ajili ya Dr. Nusrat Jahan Saheba. Dr. Nusrat Jahan anaandika kwamba siku ya Ijumaa niliona katika ndoto kwamba watu wengi wanakuja nyumbani kwangu na watu wanapiga picha sana. Nikaogopa na nikaamka nikamwambia mume wangu kwamba nimeona ndoto hii na mimi naona kama ndoto hii si nzuri, kwa hiyo utoe sadaka. Akasema nikienda ofisini nitatoa sadaka. उनका दफ्तर Lakini kabla ya kutoa sadaka hii, habari hii ya huzuni ilifika kwangu. पहले ही इतला Mama yake anasema kwamba nilipokuwa nikinunulia कहती हैं कि nguo alikuwa akivaa na alikuwa akisifu sana na alikuwa akiwapatia karamu wageni. Ikiwa alikuwa akialikwa na mtu yeyote alikuwa hasahau. तो फिर भूलता नहीं था, और जब कभी वो Watu walipokuwa wakija kule Islamabad alikuwa akija nyumbani na alikuwa akisema kwamba tayarisheni chakula kwa ajili ya wageni hawa ambao wamekuja Islamabad. Kisha mama yake anasema kwamba kabla ya kuenda katika trip yake ya hiking alikuwa akinifundisha niweze kuandika katika lugha ya Kiurdu, kwa sababu unalazimika kuuliza ndugu wengine na jinsi gani unaweza kuandika message. Kwa hiyo ujifunze Urdu ili ni uweze kuniandikia message. Na alikuwa akifuata nasaha zangu zote. और यही दोस्तों को भी बताया इसने। Alijenga uhusiano mzuri na uhalifa na alikuwa akifanya juhudi ya kufuata amri zote za nidhamu ya jumuiya. Mama yake anasema siku moja akaniambia kwamba mama, nataka ndiwe mbashiri mzuri kiasi hiki kwamba nifanye mahubiri sana na nawaingize watu wengi katika jumuiya, kwa sababu ya hii uwe na fahari juu yangu. Dada yake इनकी Rafia Saheba anasema alikuwa ndugu yetu mpendwa sana. बड़ा ही प्यारा, Alikuwa mdogo lakini alikuwa mwenye fikira nzuri. मगर उसकी सोच बड़ी, Alikuwa वो छोटा होकर akizungumza na watu sawa na hali ya के मुताबिक umri wao na hakumuudhi mtu yeyote, na alikuwa akisikia shida za wengine na alikuwa akiwajibu vizuri. Watu walikuwa wakienda Islamabad kwa ajili ya kufanya kazi, काम करने के लिए लोग जो kwa sababu kazi ya ukarabati ulikuwa unafanywa kule. पहले मुरब्बा Yeye alikuwa दजना हॉल akiwapatia chai na alikuwa akiwahudumia hawa wote wafanya kazi, पहुंचाना, na alikuwa akiwapatia vyakula, na watu walikuwa wakisema kwamba ni huyu mtoto mmoja ambaye anauliza kuhusu vyakula na anauliza hali yetu. Kaka yake Asad Salim anasema kwamba marehemu alikuwa mnyenyekevu, alikuwa akisema kweli. सादा मिजाज के हामिद Hivi karibuni tulimnunulia gari mpya na अजीजम के लिए na tulimpatia surprise. Ndugu zake wanafanya kazi nzuri, kwa hiyo walimnunulia marehemu gari. Mara baada ya kupokea gari, marehemu aliuliza kwamba bei ya gari ni kiasi gani, na akasema kwamba mimi nataka niishi maisha ya kawaida na sitakiwi nipokee zawadi ghali sana. Dada yake aitwaye Hamatul Hafiz anaandika kwamba marehemu alikuwa na sifa moja hii kwamba yeye alikuwa hapendi watu wazungumze kuhusu aibu za wengine, ना पसंद नहीं करता था। na yeye alikuwa akibadilisha maoni mabaya ya watu katika maoni mazuri. Alikuwa akisema kwamba tunatakiwa tuzingatie sifa nzuri za watu badala ya kuzungumza aibu za wengine, tunatakiwa tuzungumze sifa zao.
alikuwa mnyenyekevu wa aina hii kwamba mama alipokuwa akimnunulia mavazi mazuri alikuwa akipata wasiwasi sana isije kwa sababu ya mavazi haya isije akapata kiburi. Kwa hiyo alikuwa akipata mavazi ya zamani. Kuna mwalimu wa Jamia Ahmadiyya bana Qudus Sahib anasema kwamba mimi namjua kutoka utoto wake. Bana marehemu alipojiunga na jumuiya nilikuwa katika shahid, daraja ya shahid. Niliishi pamoja naye mwaka moja katika Jamia Ahmadiyya, lakini katika ijtimaat ya Khudamul Ahmadiyya na katika vifaa vya jamaat ya na katika idara mbalimbali ya Khudamul Ahmadiyya nilifanya kazi pamoja naye, na alikuwa akifanya kazi vizuri sana kila mara alipopewa kazi. Bana Raza Salim alikuwa akipewa kazi katika idara ya hygiene. Huzur anasema hapa watu wanasema hygiene, lakini kwa hakika ni kwamba alikuwa akipewa kazi ya kusafisha mazingira. Lakini yeye hakusema hata mara moja kwamba kwa nini mimi napewa jukumu katika idara hii, bali alikuwa akifanya kazi hii kwa moyo wote. Anasema bana Qudus kwamba nilimfundisha Jamia Ahmadiyya. Katika Jamia Ahmadiyya alikuwa mwanafunzi mzuri sana, alikuwa akikaa katika mstari wa kwanza na alikuwa akizungumza kwa kufanya tabasamu. Sikumbuki kwamba hata mara moja yeye alionyesha hasira yake, bali kila wakati alikuwa akiwasaidia wengine. Alikuwa na shauku sana ya kucheza mchezo wa cricket, lakini alipokuwa akitaka kuona scores za cricket alikuwa akichukua ruhusa kutoka kwa walimu. Siku moja bana Qudus anasema tuliishi katika hema na choo ilikuwa haina mlango. Usiku mzima huyu bana alisimama nje ya mlango. Hata alisema kama usiku mtu yeyote anataka kwenda chooni mniambie, nitasimama nje ya mlango. Baada ya hiking alipanga ataenda Croatia pamoja na bana Zafir. Bana Zafir akapata jeraha katika jicho. Marehemu alikuwa akisema kwamba tukishuka chini katika mlima nitakupeleka hospitalini. Bana Zafir anasema kwamba Raza Salim alikuwa na sifa chungu mzima na alikuwa akikutana na watu kwa tabasamu sana. Vile vile bana Zahir Khan Sahib ambaye ni ustadh wa Jamia Ahmadiyya, yeye pia anaandika kwamba tangu miaka miwili nilikuwa nafundisha bana Raza Sahib. Mimi nilishuhudia sifa moja maalum katika marehemu kwamba kazi yoyote alikuwa akipewa alikuwa akifanya kazi ile vizuri sana. Baadhi wakati niliona kwamba kama wanafunzi wengine hawakufanya kazi ile vizuri, yeye marehemu peke yake alikuwa akifanya kazi ile, na yeye alikuwa haachi ile kazi mpaka alikuwa akimaliza kazi alipokuwa akipewa. Raza Salim alikuwa haulizi maswali yasiyo na maana, na wakati wote alipokuwa akiuliza swali alikuwa akiuliza swali kwamba kuhusu shutuma zinazoletwa katika nchi za Ulaya dhidi ya Islam, na alikuwa akisema kwamba alizungumza na mtu fulani ambaye si mwanajumuiya na aliuliza swali hili kana kwamba Mwenyezi Mungu alimjalia shauku sana ya kutoa majibu ya maswali ya watu. Mara mbili alikaa pamoja nami katika gari na mara mbili USB stick yake ilianguka katika gari yangu, na stick ile ilikuwa na vitabu vya Sayyidina alayhi salatu wasalam, yani ndani yake ilikuwa vitabu vya Sayyidina alayhi salatu wasalam. Vile vile Sayyid Mashood Ahmad ambaye ni ustadh wa Jamia Ahmadiyya, yeye pia anaandika kwamba alikuwa katika editorial group, alikuwa akishiriki katika michezo na vile vile katika mipango yote ya masomo. Alikuwa na elimu nzuri zaidi kuliko wengine. Katika mashindano ya shairi yeye alihifadhi shairi 500, na alikuwa na sifa yake maalum kwamba yeye alikuwa hasomi shairi tu, bali alikuwa akielewa maana yake pia,
na alikuwa akipata mwongozo kutoka kwa रहनुमाई लिया करते maustadh wa jamia ahmadiyya. Anasema marehemu alikuwa na shauku sana ya mahubiri. Mwaka jana marehemu alipelekwa Wolverhampton kwa ajili ya wakfe ardhi. Aligawa vipeperushi, vile vile alishirikiana na wanafunzi kwa ajili ya kuweka tabligh stalls. और इस दौरान इनकी मुलाकात Alikutana na mkristo mmoja. ईसाई था Marehemu जब उन्हें हज़रत मसीह बयान फरमुदा तहकीक की alipomwelezea हज़रत मसीह kwamba sayyidina alayhi salatu wasalam amethibitisha kwamba Yesu Kristo hakufa msalabani bali alihamia Kashmir, बहुत हैरान हुआ yule mkristo alishangaa sana na marehemu alimkaribisha yeye aje miskitini. Hata baada ya siku ile pia marehemu aliendelea kuwasiliana na yule bwana mkristo. vile vile इसी तरह इस्लामाबाद और जामिया के साथ alikuwa akishiriki katika इस्लामाबाद और kazi ya kusambaza vipeperushi pamoja na jumuiya ya Islamabad na ya Jamia Ahmadiyya. गुज़श्ता Mwaka jana wanafunzi kadhaa wa Jamia Ahmadiyya walienda Spain. या जामिया के तलबा स्पेन गए थे गर्मियों Kule niliwaambia wanafunzi kwamba wao angalau में मैंने कहा था 50,000 wasambaze vipeperushi kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Wale wanafunzi walioenda kule, wanafunzi hawa waligawa vipeperushi 50,500. Bana Mansur Sahib, mwalimu wa Jamia Ahmadiyya, anaandika kwamba huyu mwanafunzi alikuwa mpole sana. Mimi sikumwona hata siku moja kwamba alikuwa na hasira katika uso wake. से के आसार नहीं देखे खिलाफत और जमाती अकायद पर नाहा के Mtu yeyote alileta shutuma dhidi ya jumuiya. किसी ने किए अगर जब भी किए Katika hali ile niliona kwamba bana marehemu alikuwa akipata hasira sana kwa sababu ya shutuma hizi zilizokuwa zikiletwa dhidi ya nidhamu ya jumuiya. Na anasema kwamba mambo haya yanathibitisha kwamba बातें ये बयान marehemu alikuwa akipenda sana uhalifa na vile vile alikuwa na ghaira sana ya uhalifa. गैरत कूट कर भरी हुई थी Anasema कहते हैं जब भी mfano wa kupendwa kwake uhalifa ni huu kwamba wakati wote कि जब भी nilipoeleza kuhusu hutuba za halifa na nilipouliza wanafunzi kuhusu hutuba, marehemu alikuwa akijua mambo mengi sana kuhusu hutuba za halifa. Kisha anasema kwamba nilimshuhudia kwamba marehemu alikuwa na shauku sana ya mahubiri. Alikuwa akiwahubiri watu kwa kupitia social media na kwa kupata mwongozo kutoka kwa walimu. Alikuwa akiwajibu watu walikuwa wakiuliza swali kuhusu jumuiya. Kisha mwenzake mmoja bana Safira anaandika kwamba mimi ni kutoka Belgium कि मेरा ताल्लुक बेल्जियम से है na alikuwa anajua kwamba mimi ni kutoka Belgium, kwa hiyo siwezi kwenda kila wiki kule Belgium. Kwa hiyo kila wiki alikuwa akinichukua nyumbani kwake ili nile chakula pamoja naye. Vile vile इसी तरह sisi hatujui sana Kiingereza. अंग्रेजी हमारी कमज़ोर है Bana marehemu alikuwa akinifundisha Kiingereza na alikuwa akinitayarisha kwa ajili ya imtihani ya Kiingereza. Shazeb pia ni mwanafunzi mwingine, anasema kwamba marehemu alikuwa akikutana na watu kwa bashasha sana. Alikuwa tayari kuwasaidia watu kila wakati. Anasema tulipotumwa kwa ajili ya wakfu ya ardhi na tulipoweka stall ya mahubiri mjini, wakristo wawili wakaja. Bana Raza aliwafikishia ujumbe wa jumuiya vizuri. Marehemu alikuwa na elimu sana na alikuwa na shauku sana ya mahubiri. Alikuwa hazungumzi na watu kwa hasira. Alikuwa akikusanya wanafunzi wote, kisha alikuwa akifanya mipango mbalimbali ya kwenda sehemu mbalimbali. Nakumbuka kwamba 2014 tulipokwenda kwa ajili ya wakfu ya ardhi, mimi na bana Raza sahib tuliweka tabligh stall. Kabla ya kuondoka Britain First wakaja hawa watu ni dhidi ya Islam. Wao walikuwa wanasambaza vipeperushi vyao. Wakati wao walipotujia, wakaanza kuzungumza na bana Raza sahib kwa hasira sana na wakaanza kumuuliza maswali, lakini marehemu akawajibu maswali yote vizuri, na hatimaye wao wakajua kwamba hawa si miongoni wale waislamu ambao ni wagaidi. उन मुसलमानों में से नहीं है जो शिद्दत पसंद हैं vile vile mwenzake mwingine ambaye anasoma katika Jamia Ahmadiyya bana Zafir anasema kwamba marehemu alikuwa pamoja nami katika classroom. एक क्लासरूम में बैठा था इनके साथ तो
एकदम mara akashika marker na akasema Zafir, tunapoteza muda mwingi sana katika jamia Ahmadiyya. Yeye akaanza kuandika timetable kwamba wakati tunapokuwa hatuna kazi, katika wakati ule pia tunatakiwa tufanye kazi na tutumie wakati ule vizuri badala ya kupoteza wakati wetu. जाए वक्त ज़ाया करने के vile vile alikuwa akikaa pamoja na maustadhi wa jamia Ahmadiyya मुख्तलिफ सब्जेक्ट के na alikuwa na nia ya kusoma kwa kukaa pamoja na walimu wakati anapokuwa hana kazi. Na huyu mwanafunzi ambaye jicho lake lilijeruhiwa, जख्मी हो गई थी, marehemu aliendelea kuniuliza kwamba वक्त मुझे कहता रहा Zafar, tukishuka chini ya mlima tutaenda hospitalini ili uweze kupata matibabu mazuri. Kisha anasema kabla ya ajali, कहते हैं कि ikiwa mimi nilitelezeka kidogo, marehemu alikuwa akipata wasiwasi sana kuhusu mimi na alikuwa akisema kwamba utembee vizuri na ushuke vizuri polepole. ध्यान से चलो। vile vile mwaka jana wakati wa hiking, इसी तरह गुज़श्ता साल kwa sababu ya kwenda juu sana, nikapata shida वजह से ambayo ni altitude sickness. जो एल्टीट्यूड से Yeye alikuwa akiuliza hali yangu mara kwa mara, lakini yeye alikuwa hajui kwamba Mungu amepanga mpango mwingine. फिर भी Alipokuwa akija होने वाले एतराज़ात याद कर chuoni, alikuwa akikumbuka, उनके जवाब तलब alikuwa akisoma majibu ya maswali mbalimbali na alikuwa akiwauliza walimu pia. Bwana Taha ambaye ni mwenzake mwingine anasema kwamba marehemu alikuwa akipenda sana uhalifa. खलीफा वक्त से बेइंतहा मोहब्बत रखने वाला था, Mtu yeyote alipokuwa akizungumza dhidi ya uhalifa, yeye alikuwa hapendi. खिलाफ कोई बात बर्दाश्त Mtu mmoja ambaye alikuwa aliritadi kutoka jumuiya, siku moja alisema maneno machafu dhidi ya uhalifa. Bwana Radha akasema kwamba mimi naweza kusikia maneno yako yote, lakini siwezi kusikia maneno dhidi ya uhalifa. Kisha mwanafunzi mwingine Bwana Daniel anaandika, फिर एक तालिब इल्म दानियाल लिखते हैं कि mwaka jana tulipokwenda kwa ajili ya hiking, baada ya पिछले साल की जो हाइकिंग थी hiking ile tulikuwa tunapata lesson kutoka Hafiz Ejaz kwa ajili ya kwenda mwakani kwa ajili ya hiking, na marehemu alikuwa anafurahi sana kwamba mwakani tena tutaenda. और सब हम मिल Na sisi sote tulikuwa tunapiga video na tulikuwa tunatuma, रहे थे। na marehemu alikuwa akijaribu ili tuwe na furaha, na alikuwa akifanya juhudi tusipoteze muda. Kila wakati alikuwa akisoma kitabu kipya. Marehemu alikuwa akifanya juhudi sana ili aendelee kusali sala ya tahajjud, na alikuwa akiwaambia marafiki zake kwamba ikiwa mimi nimelala basi niamsheni kwa ajili ya sala ya tahajjud. Pamoja na masomo ya Jamia Ahmadiyya, alikuwa na shauku sana ya kupata general knowledge, na vile vile alikuwa na shauku sana ya kusoma shairi. Elmuradi kuna matukio mengi sana watu walioniandikia. Mwenyezi Mungu apandishe madaraja ya marehemu na ampatie nafasi pamoja na wapendwa wake. यारों के कदमों में जगह दे। Kama niliwahi kusema kwamba huyu mwanafunzi kabla ya kuhitimu masomo ya Jamia Ahmadiyya alikuwa mbashiri mzuri sana मुरब्बी और na mhubiri mzuri sana, na yeye alikuwa na ghaira sana ya uhalifa. बेइंतहा गैरत रखने वाला था। Mwenyezi Mungu awajalie wanafunzi wote wanaosoma katika Jamia Ahmadiyya mbalimbali ya dunia kwamba wao pia waweze kuimarika sana katika imani yao na waweze kutimiza majukumu yao vizuri. अपने फ़राइज़ को अदा करने वाले हों। अजीज़ उनके Wenzake wasiweze kueleza sifa zake, bali haki ya urafiki ni hii kwamba wao pia waige mfano wake na waige sifa zake, na kwa kufanya hivi watumie uwezo wao wote kwa ajili ya huduma ya dini tukufu ya Islam. और मुझे भी और आइंदा Na niendelee kupata mimi pia na mahalifu watakao kuja baadaye wasaidizi wazuri. Mwenyezi Mungu awajalie wazazi na ndugu zake wapate utulivu na subira sana, सुकून क़ल्ब अता फरमाए। na jinsi walioonyesha subira na walikuwa radhi pamoja na ridhaa ya Mwenyezi Mungu, waendelee kubaki katika hali hii, waweze kupata fadhili za Mwenyezi Mungu, और अल्लाह ताला के na Mwenyezi Mungu awajalie awalinde kutoka katika shari zote.
baada ya swala nitaswalisha jeneza ya marehemu. Jeneza yupo hapa, nitaenda nje kwa ajili ya jeneza na nitaswalisha jeneza. Ninyi mnaomba mupige safu zenu hapa na mujunge nami katika jeneza. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.